Sisi tunasema serikali itusaidi. Serikali imetusahau, serikali inajiangalia wao wenyewe. Kwa hivyo hii budget ambayo ilisoma imejisomea wao, haitusaidii chochote. Asiangalie Nairobi peke yake, angalie nchi nzima bei ya unga ina cost how much. Sababu maybe Nairobi mnaambua iko 150, huku inauzwa 200. Ni kilio cha wakazi wa Mombasa kufuatia bajeti ya trilioni 3.7 iliyosomwa na waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndungu. Wengi wao wakidai serikali imewatenga sana huku ikizidi kuwakandamiza. All the members. The first budget of the Kenya Kwanza administration under the leadership of His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Wakazi hao wanasema viongozi baada ya kuapishwa wamesahau majukumu yao, jambo ambalo limepelekea kupanda zaidi kwa gharama ya maisha humu nchini. Ningependa rais angalie kila sekta na vile aliahidi mama mboga, boda boda. Sioni kama kuna changes tangu waingie, sijaona changes kabisa. Vitu vinazidi kwenda juu. Unga unazidi kupanda, hata wengine siku hizi tunakula sima mara moja, na mtu Mluya kumweka na sima mara moja kweli si haki. Kama Muislamu tapishwa na Qur'ani, na kama ni Mkristo tapishwa na Biblia. Lakini badala hapo vile vitabu viwekwa kando katika serikalini hivi sasa. Hatuna viongozi, tuna vinyozi. Kwenye bajeti hiyo trilioni 2.3 zitaenda kwa serikali ya kitaifa, huku zile za mseto zikitengewa bilioni 385.4. Na ili kukidhi mahitaji yake yote, kwenye bajeti hiyo serikali inatarajiwa kukopa bilioni 720.1. Jambo ambalo litafanya bajeti yote kwa jumla kuwa trilioni 4.4. Hii ikiwa ni sawa na kukopa bilioni 1.9 kila siku. Aidha, zaidi ya theluthi moja itatumika kulipa deni, hii ikiwa ni sawa na trilioni 1.6. Kwa upande mwingine, wahudumu wa matatu na bodaboda wanalalamikia bei ya juu ya mafuta ambayo tena inatarajiwa kupanda zaidi na kufikia shilingi 200 kwa lita moja ya petroli kuanzia Julai, iwapo mswada wa fedha wa mwaka 2023 utapitishwa bungeni. Mafuta kila mwezi mafuta inapanda. Sasa hivi wametusahau. Jana wamesoma budget, wanafikiri mfuko yetu ni kama yao. Mtu anasoma budget amemko asubuhi, anarauka saa 12 ofisini, anasoma budget vile anafikiri, vile akona pesa ndio vile tuko na pesa. Vile anabebwa na magari, yafikiri zipi anabebwa na magari hivyo. Mimi nimeshangaa sana kwa sababu yale ambayo tulitarajia kwa baba Asla si yale ambayo anatekeleza, na yale ambayo alituahidi anafanya exactly opposite. Kwa mfano, alituambia mafuta itashuka, lakini the truth is tangu aingie mafuta imekuwa ikipanda, na hata bado tunatarajia ipande zaidi. Kama ataweka subsidy kwa mafuta kama vile Uhuru alifanya, hata kwa unga aweke subsidy, wananchi at least wafurahie maisha kidogo. Sio kukaza kamba namna hii na kuwa ngumu sana. Mapato yetu yatashuka sana, yataenda chini. Kama kwa siku natengeza 1000, inabidi ya padeo natengeza kama 300, 400. So unakuta kazi yote unafanyia mafuta, sio kazi unapata faida. Unafanyia mafuta na ni hasara. Ingawa kwenye bajeti hiyo imedokeza kwamba bei ya gesi itashuka, wengi wa wananchi hawajaridhika na jambo hilo, kwani wanasema si jambo la muhimu pekee kwa sasa. Sawa, gasi kishuka si mbaya, lakini asiangalie gasi peke yake. Ile kitu muhimu sana zaidi ni mafuta. Mbali na gesi, pikipiki zetu hazitumii gesi, zatumia mafuta. Mafuta ndio uchumi kila mahali. Licha ya hayo, pia wafanyabiashara wadogo wadogo wanaonekana kutoridhishwa na bajeti hiyo. Oh, mara ukiambia mtu 1600 ya kuambia na 1000. Chakula, biashara iendi vizuri. Tunapata kwamba vitu vimepanda, tax zimepanda, mafuta yamepanda. Tunashangaa uongozi unaenda vipi. Swali sasa ni je, kuongezwa ushuru kutaathiri vipi maendeleo? Je, itakuwa vigumu kwa serikali kutimiza malengo yake ya maendeleo iwapo haitapunguza bei ya kawi na gharama ya uzalishaji kwa jumla? Nikiripotia runinga ya Al Shifa kutoka Mombasa, mimi ni John Vincent.